Steven. Tutakuwa katika somo letu la huduma ya kwanza, tutaelezea kipengele kinachoitwa fast. Fast tutajua ni nini na kipi ambacho kinasababisha tutumie fast. Fast inatumika kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya ubongo. Utajuaje ni mtu ana matatizo ya ubongo? Tutaanza kutumia fast. Fast tutaangalia kitendo cha kwanza. Je, mdomo wake au uso wake umeparalyze au umeshuka kizani hivi? Ukiona uso wake umeshuka kizani hivi, basi ujue mtu ana matatizo ya ubongo. Pili, tutaingia kwenye hatua ya pili ambayo ni A. Tutamwambia afumbe macho yake na anyoshe mikono yake mbele kwa usa mmoja. Pale utakapogundua mkono mmoja umeshuka, basi utajua huyu mtu ana matatizo ya ubongo. Tatu kabisa, tutumia S. S tutamwambia mgonjwa wetu aongee. Je, anaweza kuongea ile maneno sahihi? Kwa mfano aseme moja. Moja. Kwa hiyo mgonjwa wetu umesikia sauti yake imetaja ile moja tofauti jinsi inavyotakiwa kutaja. Mwisho kabisa tutatumia T. T maana yake tutatakiwa mgonjwa wetu tupeleke hospitali haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho wa kuelezea kipengele chetu cha fast katika video yetu ya leo. Asanteni sana kwa kusikiliza.